Karibuni ni mwema mtukufu mwezi Ramadhani, mwezi ulo na neema katujalia wetu manani. Ramadhani mwezi mwema imeshuka yetu Qur'ani, kitabu kilicho bora tuisome ni Qur'ani. Ndani yake Ramadhani imeshuka Qur'ani, isiyo na shaka kwetu tuisome kwa yakini. Pia ipo siku bora Lailatul Qadri, usiku ulo na cheo neema hapa duniani. Pia ipo siku bora Lailatul Qadri, usiku ulo na cheo neema hapa duniani.